Cinderella. Katika mji wa kifalme uliokuwa mbali, aliishi msichana mzuri sana aliyeitwa Cinderella. Alikuwa na moyo wa dhahabu na roho safi kama maji ya chemichemi. Lakini maisha yake hayakuwa rahisi, kwa sababu mama yake mzazi alifariki alipokuwa mdogo na baba yake akamuoa mwanamke mwingine aliyekuwa na binti watatu wenye roho ngumu kama jiwe. Baada ya muda, baba yake alifariki na mama wa kambo alionyesha rangi zake halisi. Alimfanya Cinderella kuwa mtumwa wa nyumbani, akamnyima kila kitu kizuri na kumpa kazi ngumu za kusafisha sakafu, kuosha vyombo na kufua nguo kwa mikono yake midogo. Wakati ndugu zake wa kambo walipovaa mavazi mazuri na kula vyakula vitamu, Cinderella alihangaika jikoni akila mabaki yaliyosalia. Lakini hata hivyo, hakuwahi kulalamika, bali aliendelea kuwa mkarimu na mwenye matumaini. Siku moja, tangazo lilitolewa katika mji mzima. Mfalme alikuwa anaandaa sherehe kubwa kwa ajili ya mwanawe wa kifalme ili apate mchumba wa kuoa. Wanawake wote wa kifalme na mabinti wa watu mashuhuri walialikwa. Ndugu zake wa kambo walifurahia sana na kuanza kujiandaa kwa sherehe hiyo. Walivaa magauni ya kifahari, wakanunua mapambo ya thamani na wakajipaka manukato ya kupendeza. Cinderella naye alitamani kwenda, lakini mama wa kambo alicheka kwa dharau na kusema, "Mimi na binti zangu tunakwenda kwenye sherehe, lakini wewe utabaki hapa kufanya kazi." Alimnyang'anya nguo zake nzuri na kumwachia mavazi yake ya zamani yaliyochakaa. Cinderella alilia kwa uchungu baada ya familia yake kuondoka, lakini ghafla mwanga mkali ulitokea jikoni na mama yake wa ubatizo aliyekuwa mchawi mzuri, Fairy Godmother, akatokea mbele yake. "Usilie mwanangu," alisema kwa sauti ya upole. "Nitakusaidia, lakini lazima urudi kabla ya usiku wa manane, kwa maana uchawi wangu utatoweka." Kwa fimbo yake ya uchawi, alibadilisha nguo za Cinderella kuwa gauni la kifalme lenye kung'aa kama nyota za usiku. Viatu vyake viligeuka kuwa viatu vya kioo vilivyong'aa mithili ya almasi. Boga kubwa la shambani likabadilika kuwa gari la kifahari, na panya waliokuwa jikoni wakawa farasi wa nguvu waliovuta gari lake. Cinderella alishangazwa na muujiza huu na kwa furaha kubwa alielekea kwenye kasri la mfalme. Alipowasili kwenye kasri la mfalme, kila mtu aligeuka kumtazama. Alikuwa mzuri kupita maelezo, na hakuna aliyemtambua kuwa msichana aliyekuwa akihangaika na vumbi nyumbani kwao. Mwanamfalme aliposimama na kumtazama, moyo wake uliruka kwa furaha. Alimsogelea na kusema, "Mrembo, utanipa heshima ya kucheza nami?" Cinderella alitabasamu na walicheza pamoja usiku mzima. Mwanamfalme hakujali binti mwingine, alitaka tu kuwa na Cinderella. Lakini muda ulipoyoyoma, Cinderella alikumbuka onyo la mama yake wa ubatizo, uchawi ungeisha ifikapo saa 6 usiku. Kwa hofu, alikimbia nje ya kasri kabla ya kueleza chochote. Mwanamfalme alijaribu kumfuata, lakini Cinderella alikuwa mwepesi kama upepo. Katika harakati za kukimbia, kiatu kimoja cha kioo kilianguka kwenye ngazi za kasri. Mwanamfalme alichukua kiatu hicho kwa upendo na kuapa, "Nitamfuata mmiliki wa kiatu hiki, kwa maana ndiye atakuwa mke wangu." Kesho yake, amri ilitolewa kwamba kila msichana katika mji lazima avae kiatu cha kioo ili kupatikana mwenyewe halali. Binti wa mama wa kambo walijaribu, lakini miguu yao ilikuwa mikubwa mno. Walijibana na kulazimisha, lakini hakuna aliyefanikiwa.
Hatimaye, Cinderella aliitwa kujaribu. Mama wa kambo alikataa, lakini mlinzi wa kifalme alisema, amri ya kifalme haiwezi kupingwa. Wakati Cinderella alipovaa kiatu, kilimtoshea kikamilifu. Wote walishangaa, na ghafla Cinderella alitoa kiatu cha pili kutoka mfukoni mwake. Mwanamfalme alifurahi na akamkumbatia kwa upendo mkubwa. Furaha milele. Muda mfupi baadaye, harusi ya kifalme ilifanyika. Cinderella na mwana wa mfalme waliishi kwa furaha milele, huku mama wa kambo na ndugu zake wa kambo wakiachwa na majuto kwa uovu wao. Kwa hivyo ndivyo Cinderella alivyopata furaha yake ya kweli. Funzo: uovu na dhuluma huwa na mwisho mbaya. Mama wa kambo na mabinti zake walijikuta wakijuta kwa uovu wao. Hii ni ishara kwamba tunapaswa kutenda mema daima, kwa maana mema huzaa mema na mabaya huzaa mabaya. Mwisho.